Combine. Today I want to introduce you the most affordable fridge in Kenya. Two-door fridge. Nobel. Tukona Nobel. Tukona Mika. Tukona Von. Tukona fridge kubwa Roche. Tukona fridge ingine hapa ya Nunix, two-door. Tukona Roche, two-door. Tukona Hisense. Tukona Mika two-door. Ukizitaka unazipata kwa website yetu www.combine.co.ke. Unaweza lipa on delivery, unaweza lipa na Boga Point, pia unaweza lipa cash. Ukitaka unaweza tufacet kwa duka yetu pia uzione. Karibu customer.